Alright, tena ndani ya nyumba na BM telephones and my Chinese vunja vunja bei baba. Vuruga bei mtaani watu wapate smartphone wewe. Alright, pale kwa BM telephone utapata simu kwa bei nafuu kabisa. Ni kuanzia zile Samsung za kisasa, Tecno za kisasa, Infinix pamoja na Intel za kisasa. Bila kusahau XTG nazo zinapatikana. Mtaalamu anakupatia simu mpya kila siku tena za kisasa kwa bei nafuu kabisa. Bila kusahau unapatikana stendi kubwa mabasi Arusha, ni pale mabasi ya Moshi na Dar yanapotokea, mkono wa kushoto duka la kwanza la BM telefoni. Simu za button nazo unapata, tablet pamoja na PC utajipatia za uhakika. Huyu ndo BM telefoni anakupatia zile transcend external, bila kusahau WD nazo utazipata pale kwa BM telefoni. Na ile milango ya ndani na nje ya PC nayo inapatikana. Huyu mtaalamu anapatikana stendi kubwa mabasi Arusha, pale mabasi ya Moshi na Dar yanapotokea. Pia saa za kisasa utapata, digital camera, makava ya simu yenye rangi za kupendeza, power bank, charger za kisasa, betri za simu, yani ni phone accessory, full accessory za phone unapata pale kwake. Airphone bomba kabisa utazipata, selfie stick, flash, memory card, bila kusahau card reader nazo unapatikana. Ni ndani ya ofisi za BM telephones and my Chinese vunja vunja bei baba. Alright, ni mkali wa action movie pia zilizotafsiriwa na Arusha DJ Kali Zawana. Huyo hapa ndo BM telephone baba, pia na kodi vyombo vya muziki kwa sherehe aina zote. Alright, niko na BM ndani ya nyumba. Alright, alright, tena ndani ya nyumba ni kwa zamini wa BM telephone the Chinese vunja vunja bei. Wananiita top man selector Singana DJ Mtoto Boka, tunazidi kusonga mbele baba. Na poroporo ile pale ukweli laitwa The Last Warrior. Hatimaye basi ikiwa ni harakati za kuelekea nafasi nzuri kabisa, nafasi ya zimu, nafasi ya 66 nikiwa na BM telefoni, regional in town, chip in town, best in town baba. Cha mambo hayo. Bila kusahau mtaalamu wa nguvu kabisa anaitwa Sky Studio pale Skola chini, anakupatia series ya aina zote, ni ndani ya Kibororoni Moshi. Pale Kibororoni sokoni, ni ndani ya Motown, upande wa chini Skola, yani Skola ya chini pale unakutana na mtaalamu anaitwa Sky Studio, kwa huduma safi ya movie bomba kabisa tena za kisasa pale kwake utapata. Niko na BM telefoni ndani ya nyumba na watu wengine wengi wengi baba, kama Sky Studio na kadha wa kadha. Tunazidi kusonga mbele na poroporo hapa inaitwa The Last Warrior. Hatimaye tunaelekea na fast 66 rasmi kabisa. Tuende tukajue kilichomtoa kanga manyoya. Hatimaye basi ni nafasi ya 66. Walienda wakafanya mazishi ya mzee mzima babake na Jinga, na sasa ni wanamalizia mazishi yao kwa heshima za mwisho kwa marehemu ambaye ametangulia mbele zake. Alright, askari jeshi nao wako upande wa nyuma kusapoti swala hili la mazishi yaende vizuri pasina kuwa na tatizo lolote, wasije wakatokea wa Japani tena wakawatendea ubaya. Ili muma kila mchina aliyekuwa katika eneo hili hapa, hakika inauma sana kuwapoteza wale watu wao muhimu, tena na wao kikatili na Wajapani. Mzee alipata heshima ya saluti kwa wanajeshi wote, walimtandikia saluti. Binti kitu ambacho alimwahidi babake, akamwambia kwamba baba, umeondoka lakini mimi nitalitumikia ili taifa mpaka nife katika jeshi. Ndo maneno ya binti ambaye anaitwa Jingia. Tunaachana hapo na katika sekere tembe au katika uwanja wa vita. Tunarudi na binti ambaye anaitwa Usha. Na alikuwa akifanya tafakari, akifikiria sana kwa makini. Lakini anakuja mtaalamu ambaye anaitwa Shifo. Chiko. Huangxia. Ushae, wakakosu nje shiti. Shamwambia ndugu yangu kuhusiana na kile ambacho nilikwambia.
我跟石峰是亲兄弟。umesha mweleza ushifo kweli kwamba mimi ni ndugu yake. Leo anga. Au umekaa kimya mpaka leo hii? Shi Shanbao de erzi. Kumbuka kwamba nilikutuma kama mjumbe. Shi Feng ta shi wo de qin. Shifo ni ndugu yangu kabisa. Baba yangu na baba yake ni baba mmoja. Yaani baba yangu ni baba yake pia. Samahani Kiswahili kidogo Nimekosea. Sio mbaya. Okay. Yaani baba yao ni mmoja. Binti tena anakolezewa leo maneno. Wakati huko mtaalamu Shifo alipokuwa ametulia basi binti alikuja. Akawa ametulia naye kabisa wakitazama maji ya ndani ya msitu wa Parangulwa. Ambebi umeshaongea na Chiko? Umesha. Ni sio ba. Anaambia nini hasa? Ambacho nitaongea naye. Ran Chiko. Ni kwamba Chiko ameniambia hivi. Si ni chindidi. Yaani baba yako ni baba yake pia alafu mama yenu yupo. Tanje doshi Ran Chiko. Tena yule mama ambaye anakaa kwa general ndo mama yako mzazi. Na ndo mama yake mzazi na Chiko. Kwa hiyo ameniambia nikukumbushe kama nilikuwa nimesahau kukuambia hili. Kwa hiyo nataka upate taarifa hizi uelewe kwamba una ndugu yako. Mtaalamu baada ya kuambiwa kwamba Chiko ni ndugu yake, akakumbuka mwanzo alipokutana na Chiko. Alikutana naye katika hali ya kumsaidia binti ambaye ni Usha. Anakumbuka kipindi kile walifahamiana. Niho. Haya. Na pia wamefanya mambo mengi sana pasi na kujijua wao ni ndugu watoto baba mmoja. Kumbuka ile michezo yao baada ya kumtoa mtaalamu katika pori, wakamleta katika mazingira ya towni, asio alikuwa na maisha mazuri mno. Anakumbuka yote yale ambayo walipitia. Na anakumbuka hata mara ya mwisho alipojua kwamba au alipohisi kwamba mzee mzima Chang Long labda ni muuaji, alipotaka kumzuru. Ilikuwa hivi. Chiko alizuia ile swala kwa kumpiga mtaalamu risasi katika mkono. Mbona mambo haya? Lakini kumbe sasa ni ndugu yake. Yaani yeye baba yake na mama yake ni baba yao, yaani baba yao ni mtu mmoja. Ni watoto baba mmoja tena na mama mmoja. Anakumbuka hata na hivyo mtaalamu kuna kipindi alimwambia, mimi sijawahi kupata furaha ya kuwa na baba karibu. Na maana kwamba general huaga busy sana na mambo yake. Wakati huo mtaalamu akijua kwamba labda general ni baba yake, lakini baada ya kujua kweli wa mambo kwamba general ni baba yake mlezi na sio baba mzazi, alishajua kila kitu. Na leo ya maneno anaambiwa mtaalamu ambaye anaitwa Shifo. Kwa hiyo Shifo anatafakari. Anakumbuka hata siku ile alikuwa anaswe katika ile nyumba. Jinsi ilivyokuwa. Alikimbia wakati huo alikuja kwa ajili ya kumdhuru general. Lakini wakati huo kati amekuja kumdhuru general pia, kulikuwa kuna mambo mengi ambayo yalitokea. Haya ni matukio ya nyuma, mpenzi mtazamaji, kumbuka tunayapitia. Kisha tutaendelea pale tulipoishia kwa kuwa ni kumbukumbu ya mtaalamu anaitwa Shifo. Anakumbuka matukio kati ya yeye na mtaalamu ambaye ni ndugu yake, mtaalamu Chiko. Kwa yote ni watoto wataka. Baba yao ni mmoja, kumbuka na mpambano wao. Sasa ilikuwa ni shida siku hiyo. Mdogo wake pia yuko vizuri. Haya yote mtaalamu anayakumbuka. Lakini wakati ule alipigana na ndugu yake akiwa mgonjwa. Unaona? Sasa wote walionjana. Mambo ilikuwa ni ya tight kweli kweli. Mtaalamu alitaka kumshindilia kisu. Lakini pia nakumbuka tukio moja ambalo alitaka alisahau, la ndugu yake huyo ambaye anaitwa Chiko wa kumwoa binti ambaye anampenda yeye. Ni tukio ambalo lilimuuma sana, lilimkera sana. Ni katika tukio ambalo lilimgusa mtaalamu katika moyo wake. Lakini haya yote anayakumbuka. Hasa mtaalamu alichomoka anakimbia. Jua kumbe ni ndugu yangu yule. Sasa
salama baji ya kubwa yani. Chomoka misile Usain Bolt. Cha. Uyo. Uyo. Cha. Binti aligundua kwamba ni ndugu. Na siku zote ndugu ni kovu. Sha. Tisho chishu. Pole yuji. Ah, tunarudi kule katika kambi za jeshi. Sio dola. Ah, katika kile kitengo ambacho wamejiandaa kwa ajili ya kwenda kuokoa. Pale. Eneo ambalo limeshikiliwa kimabavu na Wajapani. Askari huyo analeta taarifa kwamba mambo yamekuwa ni mabaya. Bado Wajapani wameshikilia maeneo haya hapa kama anavyoonyesha katika ramani. Ameli swala alikubaliki, lazima watu tusonge mbele tukakomboe eneo letu. Maeneo ya Wachina ni Wachina tu. Ambia sawa mheshimiwa. Haya. Ambia nataka kuanzia kesho asubuhi alfajiri na mapema. Tuo tumeshaingiza vikosi vyetu hapo vya kutosha kwa ajili ya kufanya ukombozi. Na vita tutapigana pasina kupumzika. Kwa hiyo mtu yote ambaye alikuwa anakumbuka vita vya miaka 30 iliyopita. Asao, hivi vita ni vya miaka ya milenia. Miaka ambayo inaendelea ya sasa. Ni hatari kubwa kuliko tunavyofikiria. Lazima kila mtu aweke dhamira ya kushinda kwa ajili ya taifa lake. Lakini taarifa inaongezeka hapa kwamba kule ndani ya Palangulwa kuna taarifa zimekuja. Watu walivamiwa kauao kikatili na Wajapani. Muda unaangaliwa na General Tiang Yuan. Anaambia muda naona sasa unaelekea katika maeneo yake. Kwa hiyo vikosi lazima visogee. Wakati jua linatua sasa, yani wakati jua linazama, ndipo kikosi kinatakiwa kisogozwe. Lakini nyakati hizi za usiku pia wanaonekana Wajapani. Hichi ni kikosi cha Wajapani. Hichi ni kikosi ambacho hakiko mbali na hapo Parangulwa. Ni bado kiko katika msitu mkubwa, msitu wa Parangulwa. Kwa hiyo wataalamu wanajipanga, wanataka kuondoka. Wanaambiana ikifika kesho asubuhi na mapema tutaondoka hapa. Kwa kuwa Wachina wataporudi watatudhibiti. Kwa hiyo lazima tujiandae. Hamina shida. Kesho asubuhi ikifika mapema kabisa tutaondoka. Lakini tumeshajua njia ya kutokea ni moja. Ambia ndiyo, njia ya kutokea ni moja na lazima tutumie njia hiyo hiyo. Hakuna njia nyingine mbadala. Njia ya kutumia ni hiyo hiyo moja na ndio hiyo hiyo ya kutokea. Kwa hiyo lazima tuwe makini kati yetu. Ambia nimekuelewa. Ambia basi vijana nao wajiandae kwa ajili ya kesho kuchomoka. Tuhakikishe kwamba tunachomoka hapa tukiwa salama salimini. Pasina kukamatwa na Wachina. Ambia naona unaogopa sana Wachina, lakini kesho itapofika ndipo tutapoondoka. Kono yari kata deika. Wala usiogope. Kwa kuwa maisha yanapoelekea ni pazuri. Tunarudi alfajiri ya kuamkia katika ile kambi ya vita kule ambapo kumenuka. Unaambiwa kweli Wachina walifanikiwa kuingiza askari zao, askari wao alfajiri na mapema. Na kulipokucha ilikuwa ni mapambano ya hatari. Mbona mambo? Hapa ndipo wanaposhikilia Wajapani na ni eneo la Wachina. Sasa mbona mambo? Hayo ni makombora baba yale ardhini. Yale yale. Izaza. Ni vita vita baba huku. Hizo za Kichina baba, umesikia? Sante. Baba we, kuna mmoja yuko na bereta hapo, wako kaza hapo pande wa juu ni kizaza. Wanasumbuaje? Sasa. Huko bado ni kizaza bada. Vita ya hatari baba. Vita bado iminogire baba. Vita ni shida kweli kweli. Cha mambo. Cha muona hizo? Hizo za Kijapani baba. Cha. Hizo sasa ni za Kichina. Sante. Mambo hayo. Cha. Kizaza baba patashika nguo kuchanika. Hehehe. Mambo hayo. Aise bado vita ni kubwa. Askari wamefanikiwa kuingia hapa alfajiri na mapema, lakini bado vita ni kubwa ya kumuondosha adui katika upande wao. Taarifa zinakuja sasa. Wako wataalamu ambao wanashughulikia masuala ya mawasiliano na kutoa taarifa wapi wapige, wapi wasogee mbele. Taarifa zinaenda kwa General Tian Zhuang.
集团军王长官来电话。mheshimiwa tunategemea wiki inayokuja kuna kikosi kitaongezeka hapa. Wataongezeka askari wengine wa Kichina. Kwa hiyo ndo taarifa ambazo nimezipata kutoka kwa Brigadier General. Kwa hiyo amesema tuvumilie tu. Taarifa hizo umezipata saa ngapi? Ambia ni sasa hivi tu. Ambia ina shida. Tutaendelea kusogea upande wa mbele na askari wa kutosha kwa sasa. Bado sijahitaji backup. Kwa hiyo waambie watulie kwanza. Nitakuhitaji backup nitaitisha. Yes sir. Okay. Kaambia wenzako upande wa mbele wazidi kusogea. Tumeshapata njia ya kupitia. Nataka tupitie hapo katikati tukafungue geti. Waambia sawa mheshimiwa. Hakikisha geti linafunguliwa eh. Haya. Mtaalamu ambaye anaitwa General Chang Juang anataka geti lifunguliwe. Haya. Hichi ni kikosi kingine cha Wachina. Wanaleta taarifa kwa general wao kwamba mambo ni tight, mambo ni balaa. Anaambia bado hatujashindwa. Usikate tamaa, tutasogea mbele tena. Kaambia vijana wa imara, lakini ambia mheshimiwa, labda tungeongezewa askari, askari wamekuwa kidogo mno. Na eneo limekuwa ni chafu kabisa. Haya, simu ikavutwa. Tunaomba backup. Kikosi namba kadhaa ilibidi waitishe backup. Habibu mheshimiwa, backup inakuja ndani ya nusu saa. Nusu saa? Watu tuko katika hatari, unaniambia nusu saa? Hebu itisha tena backup ije mapema. Inatakiwa backup ingie sasa hivi hapo, unaniambia nusu saa? Hawa watuchezea sasa. Nahitaji watu waongezeke hapa kwa ajili ya kusaidia hili swala. Haya ni majanga. Huko katika uwanja wa vita sasa, wakina Taga, wakina binti ambaye ni Alika na wengine wengi, baba, bado unapigana. Maskini ya Mungu, wa China unashushwaje? Yaani wanashushwa bala. Binti ambaye ni Alika ameona kule mambo ni tight, anataka kusaidia. Amekuja naye katika eneo hili hapa. Anaambia sogeeni mbele sasa na makombora mkaeke katika geti. Anaambia haraka haraka tuchukue makombora. Wakasonga mbele watu kadhaa. Wanataka wakalipue geti ili waweze kuingia ndani. Hapo juu kumekuwa kuna kisanga. Sante. Binti anawashushaje? Sante. Hey, mambo hayo. Huku ni dundundu. Mambo hayo. Hii ndo the last story ya baba, ni shida. Mwona mambo hayo? Ni vita vita baba sasa. Tumefungulia popo, tumeamsha popo. Haya. Fire. Sante. Nipe nikupe mchezo Mombasa. Haya, twende. Wataalamu wanasonga mbele wakaeke makombora katika mlango, lakini maparachichi wakatupiwa ya kutosha. Ambaye hataki kula ni yeye tu. Binti akamwangusha yona parachichi lake. Watu wanasonga mbele wanakula chuma. Kizaazaa, maparachichi mengi wanashushiwa. Kizaazaa. Wamepungua. Walikuwa takribani mtu nane, lakini wamebakia wawili. Twende. Mtaalamu hajakata tamaa, yuko na mwenzake wanasonga mbele. Na bado anashambuliwa hapo upande wa juu, ni kizaazaa. Mtaalamu yuko na bereta. Maparachichi nayo yanavyoshuka hapo. Yaani magruneti hayo, usijue kaelewa viboga, fikiri kuna parachichi huko ndani. Yeah. Tunazidi kusonga mbele. Kizaazaa. Binti anataka kwenda, anazuia, anambia we, niache niende. Ase, mlindeni binti. Haraka haraka inabidi wamlinde binti aweze kusogea mbele. Binti Alika akajitoa kimzaza. Kimasomaso, mwanangu msimuone. We, binti anasonga mbele akiwa na kombora. Huyu mtaalamu anazipigaje? Afu ya maparachichi anashushwaje baba? Ni magruneti ya hatari. Cha. Binti huyu anaenda baba. Sosa! Jamaa anaita wife we. Wife ameenda mbele baba, inabidi umuai. Taga akaona we, wife wangu afiki zembe. Mtaalamu akamwokoa mke wake. Sasa. Nani akakwambia usonge mbele wewe? Twendeni bana. Sasa. Uso muda wa kuniuliza tena nimevaa size ngapi? Twende kazi. Sasa. Mambo hayo. Haya makombora cheki yanavyowekwa, yani yanawekwa kitamaduni.
alafu akaachia wasikilizie kwanza ngoma ikijibu. Twende kazi. Sante. Hilo geti sindo lawapa kiburi wa Japani likaangushwa. Haya, nisikilizie mambo sasa. Twende, ni geti limeshafunguliwa. Waskari wa Kichina wakamiminika baba hapo kwenye geti. Wewe kizaza. Asante. Asante sana baba. Watu wakasonga mbele kwa kasi ya 4G. Yeah. Mjapani lazima aondoke katika hii kambi ya Kichina. We, hawezi kumiliki maeneo ya China. Ni kizaza. Wachina waliingia wengi bala. Unajua ni wengi? Sio kitoto baba, waliingia wa kutosha. Sa. Hatimaye hii hapa itakuwa imekombolewa. Hii kambi ya kwanza kabisa ya Wachina itakuwa imekombolewa. Shema? Sima nashala. Ha. Taarifa zinafika kwamba kambi imeshakombolewa. Jizo. General. Mshikumbo changu. Taarifa zilizonifikia ni kwamba kambi yetu iko chini ya mikono yetu kwa sasa. Kanjala. Aambie kazi nzuri. Jihayubde. Lakini bado kuna mapambano. Wasijisahau. Haya. Bongjinzo. Rijinachote. Haya, taarifa na huko zinafika kwa wataalamu kwamba kikosi cha mtaalamu Tianjuan kimeshafanikiwa kukomboa ile kambi. Haya, hiyo ni nafasi nzuri, nafasi ya 66 mpenzi. Nafasi ya 66 mpenzi mtazamaji. Nikusi usikose nafasi inayofuata, nafasi ya 67 na kuendelea. Moto ni ule ule ambao unaitwa The Last Warrior. Habari ya mjini baba, tunazidi kunukisha vilivyo. Topman selector Singano DJ mtoto boka. Acheche. Moto atipa maska kiangazi unachoma mbaya mbovu. Yaani utasikia. Huo ni moto wa gesi baba. Ni shida. Nikusi usikose nafasi ya 66 na kuendelea ndani ya kigongo ambacho kinaitwa The Last Warrior. Ndio kwanza tumeshaanza kutandika jamvi waungwana wakae. Kwa hiyo nakusi usikose nafasi inayoendelea ya 67 na kuendelea mbele kwa mbele. Yaani ni mbele mbele yao kanyaga twende. Mzembe tunamwacha afe kizembe. Hakuna kulemaa baba. Chapa kazi. Yeah. Watu makini. Nawakilisha pia zile pande za OO9. Asiri stand up. Yeah. Machaliwa chini ya reli ni bala. Ni wewe tuna roho yako. Usikose basi muendelezo. Nafasi ya 67 na kuendelea itakuwa ni moto zaidi. Umeona mwenyewe? Sasa hivi lazima tusimame mchaka mchaka tunaipiga hii. Hii ni ya kijeshi baba.